Sehemu ya pili. Kovu la ahadi. Wanafunzi wa bweni namba 7 walikuwa wamejifungia ndani. Wambura alikuwa ameshika mguu wa kitanda cha chuma kama rungu, macho yake yakimtoka. Daniel alikuwa amekaa pembeni mwa Evelius, macho yake yakiwa yameganda kwenye lile kovu la herufi A lililokuwa likionekana kutoa mwanga hafifu wa rangi ya zambarau. Evelius, Daniel alinong'ona, sauti yake ikitetemeka. Hilo kovu mbona kama linacheza? Evelius alijaribu kuvuta kola ya shati lake ili kuficha shingo, lakini mkono wake ulianza kutetemeka. Ni mzio tu Daniel, baridi ya Iringa inaniletea mabaka. Mzio wenye jina la Amina. Wambura aliingilia kati, akisogea karibu huku akivuta pumzi kwa fujo. Evelius, wewe ni kiranja, lakini tangu asubuhi unanuka harufu ya ubani na blue band yangu. Hebu fumbua mkono wako wa kushoto. Siri ya Daudi na panya wa kiroho. Daudi, ambaye alikuwa amejibanza chini ya uvungu wa kitanda akichunguza sakafu, aligundua kitu. Aliona michirizi ya mafuta ya manjano ikielekea uvunguni mwa kitanda cha Evelius. Wambura, usihangaike na kovu kwanza, angalia hapa. Daudi alivuta sanduku la siri lililokuwa limefichwa nyuma ya mto wa Evelius. Lilipofunguka, nusu ya bweni ilipiga ukelele wa mshangao. Ndani yake hamkukuwa na madaftari ya siri tu, bali kulikuwa na: 1. Kopo la blue band la Wambura likiwa limebaki robo ndani ya masaa 5. 2. Soksi moja ya Owen, ile iliyopotea wiki iliyopita. 3. Picha ya Amina ambayo ilikuwa imetobolewa macho kwa pini. 4. Chupa ndogo ya kemikali kutoka maabara iliyoandikwa potassium permanganate. Wewe mhubiri feki, Wambura alinguruma. Kumbe panya wa kiroho ni wewe. Na blue band yangu umeifanyia nini mpaka imebaki robo ndani ya masaa 5? Giza la shule na kivuli cha Amina. Kabla Evelius hajajibu, dirisha la bweni lilifunguka kwa kishindo kubwa, licha ya kuwa lilikuwa limefungwa kwa nondo. Upepo mkali uliingia na kuzima tochi zote. Katikati ya giza hilo, sauti ya Amina ilisikika ikitokea darini. Evelius, uliahidi tutafaulu wote, kwa nini umenitoa kafara kwenye mradi wako wa A+ or death? Daniel alihisi baridi ikipanda kuanzia miguuni. Mradi wa nini? Evelius, umefanya nini? Evelius alianguka magoti akilia machozi ya damu. Sikutaka iwe hivi. Shule hii ina siri Daniel. Walimu wakuu wa zamani walijenga bweni hili juu ya maabara ya zamani ya mkoloni. Amina aligundua kuwa mitihani yote ya NECTA ya miaka 10 ijayo imefichwa chini ya sakafu ya bweni namba 7. Tulikuwa tunachimba, lakini tulihitaji kiapo cha damu ili mlango utofunguke. Ndiyo maana uliiba blue band yangu? Wambura aliuliza kwa kuchanganyikiwa, bado akiwa ameng'ang'ania chakula chake. Nilihitaji kwa ajili ya kulainisha bawaba za mlango wa chuma ulioko chini ya kitanda chako Wambura. Chuma kile ni cha zamani, kinapiga kelele, Evelius alikiri huku akitweta. Tukio la jikoni, kurudi kwa Isa. Wakati huo huo, mlango wa bweni ulipigwa teke. Alikuwa ni Owen akiwa bado amevaa taulo lake ambalo sasa lilikuwa limefungwa kwa kamba ya mkonge ili lisianguke, akimvuta Isa HB wa magendo. Guys, Isa hajazima kwa hofu ya jini, Owen alipiga yowe. Angalia mkono wake. Isa alikuwa na alama ile ile ya herufi A kwenye kanja yake, lakini yeye alikuwa akicheka kicheko cha kigugumizi. Hamuelewi. Amina hayuko wodini wala hajatekwa. Amina yuko kila mahali. Ghafla, kuta za bweni namba 7 zilianza kutoa sauti ya kukwaruza. Zile masikio ya kuta wanafunzi waliokuwa wakizisema zilianza kuonekana wazi wazi. Kuta zilikuwa zimejaa maandishi ya siri ya fomula zote za physics na kemia ambazo zilikuwa zikijichora zenyewe kwa rangi nyekundu. Ni mtego, Daudi alipiga kelele akiwa ameshika pini ya nywele yake. Evelius hakutaka kuiba mitihani, alikuwa anafanya majaribio ya kutengeneza mwanafunzi kamili kwa kutumia kemikali na ushirikina. Amina ndiye alikuwa project yake ya kwanza.
Kishindo kingine kilisikika jikoni. Mzee Jua Kali alikuwa anapambana na kitu kisichoonekana huku akipiga yowe, chai ya usiku haitoshi, leteni maji ya baraka. Evelius alisimama ghafla, macho yake sasa yakigeuka kuwa meupe kabisa. Alimtazama Daniel na kusema kwa sauti ya watu wawili, Daniel, umekuwa ukifukuzia wasichana wakati wenzako tunatafuta siri ya kutoboa maisha. Sasa unahitajika ili kukamilisha herufi ya pili, D for Daniel. Wambura alitupa lile kopo la Blue Band chini na kukunja ngumi. Kama unamtaka Daniel, itabidi upite juu ya misuli ya Mara na urudishe chenji ya Blue Band yangu. Je, Wambura atafanikiwa kumtiga kiranja mchawi Evelius kwa kutumia nguvu za ugali wa jikoni? Na ile barua ya damu iliyoachwa kitandani kwa Amina, je, ilikuwa ni onyoni au ni mwaliko wa kwenda chini ya ardhi?